Kufu kwa bwana asanteni sana asanteni sana tunaweza keti mbele ya uwepo wa bwana haleluya haleluya Tafadhali mnipe amina asanteni sana kikundi cha ibada bwana azidi kuwabarikimnirudishie ah, uh, kwa kusema hallelujah. nikisema haleluya tuseme amina hallelujah. Praise the Lord. glory to jesus bwana ni mwema kwa kuwa ametupa nafasi nyingine ya kuweza kuwa katika uwepo wake na kuwa mbele ya kiti chake cha enzi mahali ulipo ni mahali panapostahiri na hauko hapa kwa sababu umekuja hapa kwa kujipata tu mbali uko mahali hapa ni kwa sababu bwana alikusudi uh, ukaweza kuwa mahali hapa kwa wakati na masaa kama haya na si kwa sababu ya jambo lingine mbali ni kwamba akaweza kukutana nawe nianze kwa kusema na kutoa shukurani kwa askofu na mama askofu kwa fursa hii na uchungaji wa kanisa hili kwa kunipa kibali kuweza kusimama mbele zetu nikaweza kuleta neno lake bwana naitwa moses wawero na mshukuru bwana ni mokozi wangu ninampa sifa kwa kubali huu ambao amenileta niseme nina furaha na kuleta salamu za sa familia yangu wanawasalimia wote na wanawapenda na wanasema bwana azidi kuwabariki hata kwa kuwa marafiki wa karibu sana bwana asifiwe ningetaka uh, kuleta neno la bwana na nitaleta neno la bwana kwa kichwa ama kwa ujumbe ninaowita kulinda kwa bidii na huo ndio mwongozo wa neno ambalo nitakalo lileta kwetu na nianze kwa kusema kwamba tunao wakati wa miaka michache iliyopita katika hatamu za rais kibake ambapo nchi yetu ya kenya ilijipata katika shida na magaidi kutoka upande wa somali na wakati ule ulipowadia kuna jambo lililotendeka katika vikundi vyetu vya usalama na kukawa na jambo waliloliita linda kenya na najua zote tunafahamu kwamba uh, msukumo ule wa kulinda kenya umefanya hadi sasa tuwe na majeshi yetu katika nchi ya somali na sababu na kusudi la kuwa na jeshi letu upande ule ni kwa sababu kulikuwa na mashambulizi ambayo yalikuwa yanatendeka katika upande wa pwani na kukaa na mtariano mmoja aliyetekwa nyara na baada ya yale ikabidi taifa la kenya litoe wanajeshi waweze kulinda kenya na ninataka kuamini kwamba nasi pia kunalo jambo ambalo wito wetu na kuja kwake kristo kuna mambo ambayo yanazidi kufanyika katika maisha yetu kila siku na kwa mfurulizo wa mafunzo ambayo tumekuwa nayo tangu mwanzo wa mwaka huu askofu amekuwa akinena nasi kuhusu majitu ambayo yako maishani mwetu ama majitu ambayo yanapigana na uokovu wetu kusudi kwamba tusiweze kufikia malengo ama mwito ambayo bwana yesu ametuitia na tukifikiria kulingana na yale kwamba kuna majitu basi itasababisha kwamba tujiulize kama nitashinda majitu yaliyo maishani mwangu basi ni nini kinachopaswa kufanya na ninafahamu kwamba askofu ameenda kwa kina kirefu kuelezea majaribu ama majitu ambayo amekuja maishani mwetu na akatuelezea mengi hayo ambayo sisi wenyewe tunayafahamu kwa sababu yanatenda kazi maishani mwetu lakini kwa kila jitu alilolisema amesema kwamba kazi ya kulishinda lile jitu si ya mungu anayelishinda nasisemi hiyo kusema mungu hayuko katika kushinda majitu yaliyo maishani mwetu nasema hivyo kusema kwamba kazi kubwa ya kushinda jitu ni kazi yako na mimi na basi kuhusu wokovu wako na wokovu wangu jitu lililo maishani mwako ama vitu vinavyopinga kusudi la mungu kwa sababu ya kile bwana amekuitia wewe nami majukumu ya kushinda yako nasi na nichukue jitu moja alilolitaja wakati wa mwisho jitu la majaribio temptation na kuhusu jitu lingine la hasira na maandiko yanasema pale wekeni kando kumaanisha kwamba kazi ya kuondoa jitu lile laajibika kwako kama mtu binafsi kama mtu ambaye amejua kwamba mimi vita nilivyo navyo ni mimi nitakavyovishinda bwana asifiwe sana neno la bwana tunapotazama neno la bwana katika mwanzo na kuendelea katika vitabu vinavyofuata kitabu cha mwanzo kutoka hadi kumbukumbu Torati hadi tunapofikia kitabu cha samueli neno la bwana limetuonyesha vita vilivyofanyika katika siku za kale na katika vita vile vya kale tunaoma kwamba nchi ya israeli ama wana wa mungu walipoitwa na mungu kunayo mambo yaliyotendeka ni kwa sababu katika nchi ya ahadi ambayo bwana aliwaambia watafika nchi iliyokuwa na asali na maziwa na matunda tunapata kwamba kabla ya kufika pale kunazo nchi nyingi ambazo zilikuwa kinyume za, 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 za nchi ya israeli tunawapata wakanani nchi waliohaidiwa wakaambiwa mtakapoingia nchi ya kanani kutakuwa na maziwa kutakuwa na asari kutakuwa na vitu mbalimbali uh, mbali, ambavyo bwana angewata kuwapa wao wana wa israeli na katika safari ile tunapotazama tunapata kwamba kila sehemu walioenda kulikuwa na mapigano na mapigano yalikuwa ya kimwili na damu kuna watu wengi walioangamizwa wakati mmoja unasikia uh, uh, jambazi ama jeshi la wana wa israeli limeua watu maelfu ya watu na nikusema kwamba hivi vita vilikuwa vya kimwili jeshi lako ni lazima lingekuwa upande mmoja jeshi la wana wa israeli na jeshi lililokuwa kinyume chao lingekuwa upande mwingine na wakati ule kukawa na umwagikaji wa damu kukawa na wakati kila wakati walipotoka walikuwa wanakusudia kwamba watu wetu yawezekana hawatarudi ni kwa sababu watauawa lakini kwa kusema hayo Biblia inatuonyesha nini Biblia tu inatupa mfano kwamba vita vyetu ni kama vile vita hata ingawa hatupigani kila siku kwa sababu ya okovu wako sijaona mmoja wetu ambaye amekuja na jeraha la panga kwa sababu jana alikuwa anapigania uokovu wake sijaona mmoja wetu ama kanisa nzima sasa hapa nchini kenya limeanza kuangamizwa kwa sababu alikuwa anapigania wokovu wao lakini kusema hayo sikusema kwamba hatuko vitani wapendwa bwana asifiwe sana ni kumaanisha kwamba hii ilikuwa tu mfano ambayo bibilia inatupa kuhusu vita ambavyo tuko katika hali ya kiroho kumaanisha hata ingawa leo hatuna majeraha hatuna watu walioangamia yawezekana katika hali ya kiroho tuna watu ambao wamekuja kanisani na majeraha kuna mtu amekuja kanisani na kidonda alichokipata katika mapigano ya imani yake juma hili kuna mtu amekuja kanisani anasononeka asijue kama kesho atamfuata bwana kuna mtu tu amekuja hapa na huzuni, sijui kama wokovu wangu nitaweza kuendelea nao kwa sababu uko vitani ni kwa sababu vita vyetu si vya mwili na damu na katika waefeso sura ya sita na mstari wa kumi na mbili biblia atuambia kwamba kwa maana hatupambani na binadamu mbali tunapambana na tawala na mamlaka na nguvu za ulimwengu huu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho kwa hiyo vaeni silaha zote za mungu ili mpate kusimama imara siku ya uovu itakapokuja na, na mkishafanya yote mtakuwa bado mmesimama bwana asifiwe kutangaza kwamba tuko vitani na vita vyetu si vya kiroho pale bibiria inamalizia kwa kutuambia kwamba kwa sababu kuna vita basi inabidi tuvae siraha ili siku ya uovu itakapokuja tutakuwa tumesimama na labda ulize siku ya uovu itakuja lini je siku ya uovu inakuja na harama yoyote ni kweli siku ya uovu haiji kwa arama yoyote kwa sababu hata tunapo keti mahali hapa bado wengine wetu tuko vitani kunao vita kunazo vitu zinazoendelea maishani mwako na haujui ufanye nini lakini lile neno katika waefeso s lina silaha saba ambazo bwana angetaka tuzivae na tukisoma pale tunaweza kuziorodhesha silaha ambazo bwana angetaka tuvae lakini ningetaka kushughulikia silaha moja ambayo ni silaha ya neno la bwana na nafahamu kwamba asubuhi katika mhubiri wa pili alituambia kuhusu neno la bwana nguvu zilizomo ambapo neno la bwana tunalifanya liwe ndani yetu kwa utele daudi akasema nitalificha neno la bwana moyoni mwangu ili bwana nisikutende dhambi kwa sababu nini tusifanye bwana dhambi ni kwa sababu kuna neno ambalo umelificha ndani ya moyo wako litakalokupa msimamo wa siku ya uovu itakapokuja vita sio vyetu lakini vita yake bwana na kwa hivyo ametuita katika vita ambapo yeye ndiye atakayepigana nasi lakini yawezekana pia tunaposimama hapa na tuko mahali hapa asubuhi ya leo hatuna kufahamu kwamba hatuko vitani kuna watu ambao hawafahamu kwamba wako vitani na unajiuliza vita vya nini na wiki hii kijana wangu ambaye ana umri wa miaka kumi na moja kama familia mke wangu akasema tuko katika bonde la uvuli wa mauti bwana asifiwe sana nami nikamjibu nikamwambia kama huko hata nasi zote tuko katika lile bonde la uvuli wa mauti binti yangu pia akasema kweli kama familia kwa wakati na muda kama huu tuko katika bonde lile lakini bwana ndiye mshindi wetu lakini tukamhoji kijana wetu tukamuliza tuko katika bonde la uvuli akasema bonde gani mimi siko katika bonde tukamuliza hauna majozi akasema mimi sina majozi bwana asifiwe sana nasisemi hivo kwa utani nasema kwamba hata nasi baadhi yetu yawezekana hatuna ufahamu kwamba uko vitani na haujui uko wapi na ni nini kinachosababisha uwe vitani bwana asifiwe lakini neno la bwana linaunataka kuja. kuja kwetu kwa kuuliza maswali kadhaa hata tunapoendelea na swali la kwanza je wamjua adui wako ni nani ama unajua jitu lako na katika kitabu cha madhayo sura ya ine na mstali wa kumi na moja hadi mbima, mstali wa kwanza hadi kumi na moja bibilia inamnakiri yesu alipopelekwa jangwani na shetani kwa majaribu biblia inasema kwamba na baada ya kufunga kwa siku arobaini shetani akampeleka yesu jangwani ili aweze kumjaribu na majaribu yaliyokuja kwake ni majaribu ambayo mimi nawe tunayapata kila siku majaribu haya ni majibari, majaribu manne ambayo ya kwanza ni tamaa ya mwili ambayo inatusonga sana kwa sababu mwili bado uko kwao nyumbani na kwa hivyo kila siku tunajaribiwa katika ile jaribio ili kwa sababu tukafanye mwili wetu ukatulie na ukajisikie bado hauna kishawishi hauna msukumo hauna jambo ambalo linausukuma kwa lolote lile jambo la pili linalotujia katika hali ya kujua adui yetu ni kwamba kuna kiburi cha maisha kama yesu alivyojaribiwa na ukifanya haya ntakupa tawara na miliki za ulimwengu mzima na yesu akasema haiwezekani kwa sababu hivyo sivyo mungu alivyokusudia kwa sababu ufalme wa yesu haukuja amiliki ulimwengu wa sasa alikuja kwa sababu ya ufalme unaokuja na aliyokuja kuanzilisha na hikumbidi basi akubaliane na kumwabudu shetani ili apate miriki za ulimwengu huu mzima na nandiposa pia biblia inaendelea kutuambia itakuwa faida gani iwapo utamiliki ulimwengu mzima na usipate uzima wa milele hili ni jeri ambalo linatujia kila siku kwa sababu tungetaka kuwa na vyote ambavyo ulimwengu unatupa lakini itakuwa faida gani uwe na ulimwengu mzima na umpoteze yesu kristo jaribio la tatu ambalo la kuweza kusaidia kumfahamu a, adui wetu ni kwamba ile tamaa ya macho nanakisia kwamba kila mmoja wetu tunayo hii tamaa kila siku inayotuonyesha vitu vizuri vya kupendeza ambavyo kwa haraka zinaweza kutuondoa katika mapenzi ya bwana na niseme haya pia kwamba kunaye basi mwelekezi kwa sababu ni adui aliyemchukua yesu kutoka mahali yalipokuwa na kumwelekeza jangwani wewe nani tuko katika hali ile ya kuweza kuelekezwa kwenda jangwani ama kuwa mahali tutakapoonyeshwa utele na vyote vilivyo ulimwenguni ili tuweze kumwacha yesu sijui kama kwa haya yote unamfahamu adui wako ni nani Hili jambo pia likateteka katika wazazi wetu wa kwanza adamu na hawa walipokuta ambapo sheta nyoka alipokuwajia ama adui na kwambia je mungu alisema ni kusema kwamba alitaka waone kwamba mungu hakumaanisha aliyosema na hii bado ni shida yako nami na leo kwa sababu mapigano yaliyo ndani ni yale ya kuuliza na lile neno bwana aliyosema ni kwa hakika alilisema kwako na kama alilisema ni kwa hakika atatimiza na kwa hivyo kila siku tunajipata katika ile hali ya kuuliza je mungu alisema na kwa sababu mara nyingi mungu ihaondoki kwa haraka kuna ile uwezekano kwamba unafika mahali unafikiria ni kweli hakusema miaka 40 miaka 20 miaka kumi bado sijamuona mungu na kwa hivyo kuna uwezekano wa kuweza kutazama nyuma kwa sababu shetani anafanya usiamini yale basi shetani angetaka tukaidi ahadi zake mungu kwa kutupa, kwa kutupa mashaka kunugunika na kutoamini hivyo hiyo ndilo jukumu shetani yanalo kwa kila mmoja wetu jambo la pili fahamu binu za shetani na tutafahamuje binu za shetani kama hatujui ambacho shetani anamekusudia madhayo kumi na tatu na mstari wa kumi na tisa na ishirini na tatu neno la bwana linatuambia mtu anaposikia neno la ufalme uh, nirudie mstari wa 19 yeyote asikiaye neno juu ya ufalme wa mungu bila kuelewa ni kama zile mbegu zilizoanguka njiani yule muovu huja na kunyakua kile kilichopandwa moyoni mwake mstari wa ishirini ile mbegu iliyopandwa penye mawe na mfano wa mtu ni mfano wa mtu asikiae neno hilo na mara akalipokea kwa furaha lakini halishiki na mizizi ndani yake huendelea kulizingatia neno hilo kwa kitambo tu na wakati taabu au udharimu vinavyotokea kwa sababu ya neno lile anakata tamaa mara ile mbegu iliyoanguka katika miti ya miiba ni mfano wa mtu asikiae hilo neno lakini wa, uh, wasiwasi wa ulimwengu huu na, nasa, na mali uh, hulisonga neno hilo naye hazai matunda bwana asifiwe tukiendelea kusoma katika kile kifungu kinatuonyesha kuhusu ambacho bwana angetaka tufahamu mbinu za shetani na katika kufahamu mbinu za shetani pale ukisoma kile kifungu chote kinatuonyesha watu wa aina tatu ama sehemu tatu ambacho, ambapo mbegu ilipopandwa na katika kila sehemu ya mahali mbegu ilipopandwa kuna kitu kinachotokea na tukiona kitu kinachotokea pale tunaambiwa kuhusu neno ambalo ndilo siraha itakayokupa msimamo wakati shida zinapokuja na lile neno basi shetani yanahakikisha kwamba ile neno halipati kitu kinachoipa rotuba ama kitu kinachosababisha neno likaweza kukua na mwshowe kuweza kuwa mbegu kuna msukumo kuna huzuni kuna hofu kuna anasa za maisha ambazo huja maishani mwetu kwa sababu ya jambo moja kuweza kulitwaa neno lile neno linapobaki maishani mwetu ndilo neno linalosababisha kukua kwetu na kufahamu mungu kwa njia ambayo bwana angetaka tukamjue ili kusudi tukaweza kusimama na tutasimamaje kama basi neno halimo niseme haya shetani anapokuja kwako haji akuchape kofi ili tuone kwamba umeanguka na kisa kimoja kikatokea katika neno linalotuambia kunao wana wakati mmoja wakasikia kuhusu vile Paulo alipokuwa amefukuza mapepo na basi wakaamua kwamba hata nasi kama kuna mapepo ya kutoa tutaenda kuyatoa kwa jina la Paulo. na basi wakaondoka na neno linatuambia kwamba walipotaja neno ya jina lake Paulo maneno uh, ma, ya pauru mmapepo yale yakawauliza tunamfahamu yesu tunamfahamu Paulo je ninyi ni akina nani jambo ambalo shetani hutushinda nalo hutushinda ni kwa sababu hatuna neno la kuwajibika kumwambia mimi kama mtu binafsi haya ndiyo yesu anayosema maishani mwangu Hao watu walichapwa kichapo cha mwili kwa sababu walienda kupigana katika nguvu za mwili hawakundenda kupigana katika nguvu za roho ambato tumejifahamisha kwamba siraha zetu si za uh, damu na nyama bwana asifiwe neno linatuambia pale kwamba walipoenda walipo pale vitani walichapwa kichapo na basi wakitoka pale walikuwa wanadodokwa na damu katika kila mahali vita vile ulivyo navyo na vile ambavyo yesu alivyokuwa navyo ni vile vya kujua neno la bwana la sema nini nihusu mimi yesu alipojaribiwa na majaribu haya yote kwa kila jaribio alipoambiwa si imeandikwa kukuhusu alijibu kwa kusema pia imeandikwa ni kwa sababu neno lilikuwa ndani yake sijui wewe ambapo adui anapokujia ni nini unachosimama nacho mbele zake kama unasema kama litakuwa hivyo basi liwe lile lakini bwana angetamani kwamba tuwe na neno lililo ndani yetu ambalo tutakaposimama na kusema hata kama shida hizi zote zimenijia neno la bwana linasema hivi kunihusu danieli daii1 na mstari wa 32 mbili biblia inatuambia hivi inasema wanaomjua mungu wao watafanya maajabu kumjua mungu ni nini tunapojiuliza tunafahamu kwamba katika yohana wa kwanza inatuambia pale mwanzo kulikuwa na neno na inasema kwamba neno lilikuwa mungu na neno ndilo lilifanya mambo yakaenda kuwa basi ni kusema kwamba tunapofahamu neno tunaenda kumfahamu huyu mungu ambaye yeye tukimfahamu tutakuwa kama ule mungu wa danieli ambaye anasema watakawa mjua mungu watafanya maajabu ni nini unachokijua kumhusu huyu mungu je wewe huko kama mwanafunzi wana, uh, wake yesu wakati mmoja yesu akitembea nao anawauliza wanafunzi ama watu husema mimi ni nani kwa sababu kuna hali ya kutaka kufahamu unamjua adui yako na basi kama unamfahamu ni nini atakachokushinda kwalo atakushinda kwa sababu kuna kitu unacho ama usichokijua na basi yesu akauliza wanafunzi wake watu husema mimi ni nani na yesu akagojea jawabu na haraka wakasema watu husema wewe ni mnabii watu wakasema wewe ni elaya ni kwa sababu hao walikuwa watu wakuu lakini yesu hataki tu tukajue kuhusu vile watu wengine wanavyomjua anataka mimi nimjue kama mtu binafsi na basi pale tunamwona Petro akimwambia wewe ndiye mesaya wewe ndiye mwana wa mungu na kwa sababu ya hayo kufan, kusema yale neno la bwana katika Mathayo kumi na sita na mstali wakumi na uh, hadi 30 inatuelezea kila kile kiza kuhusu ule ufahamu na basi yesu akamwambia petoro wewe petoro ni jiwe na juu ya hili jiwe nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda sijui wewe asubuhi ya leo yesu kwako ni nani sijui unamfahamu kama yesu yule wa kanisa la ukombozi la man kwa sababu ulimuona akitenda mambo kupitia wengine ama unamfahamu kama yesu ambaye ni wako kama mtu binafsi kwa sababu usipomjua shetani atakufanya kama wale wana wauliza ndio tunamjua mchungaji tunamjua askofu lakini wewe basi wewe ni nani unamjua yesu kama nani mbinu za shetani utazishindaje kama haujamfahamu yesu tunabidi tumfahamu na niseme haya kupaa kwetu umbali utakaoupaa kina utakachoenenda ama upeo utakaokuwa nao katika hali ya kiroho utatokana na kadri ya ufahamu ulio nao wake yesu sio vile unavyojua mambo mengi ni kadri ya kina unacho cha ufahamu wake yesu na mungu ndio upana wako wa kwenda ndani wa kupata mizizi kwamba hata pepo zitakapovuma hati zitaweza kukutingiza wewe unafahamu binu za shetani je pia niulize je unajua dhamani ya wokovu wako tukijaribu kujua tutalindaje na tutalindaaje kwa bidii neno hili linapotuuliza je unajua dhamani ya wokovu wako thamani ya wokovu wako tutaiona katika kitabu cha madhayo saba na mstari wa sita na tukisoma pale inasema ustu, uh, usiwape umbwa vitu vitakatifu na usitupe ruru zenu mbele ya ngurue wasije wakazikanyanga kanyaga na harafu wakageukia wakawashambulia bwana asifiwe inaendelea kusema maana mbwa hukanyanga ama unapowapa kilicho cha kitakatifu ama kilicho kizuri jambo ambalo umbwa anaweza fanya na kitu ulichompa ni kuweza kula na kukitumia kwa kusudi la kujifaidisha yeye mwenyewe lakini hapa yesu anapoongea kuhusu kuwapa umbwa kilicho kitakatifu kuna jambo moja linalojitokeza na usiwatupie ngurue ruru, lulu yako kwa sababu wataikanyanga kanyanga na baadaye wakakushambulia wewe ni nini ambacho yesu anachomaanisha alipokuwa akisema haya maneno kwa neno la kiunani neno umbwa linamaanisha ni walaji wa kiroho ama spiritual predators. ni kitu ambacho kinakutumia wewe ili kujifaidisha na kwa mfano tu tuseme kuhusu umbwa ambao tunawafahamu umbwa ni mnyama wa karibu sana na mwanadamu ni mnyama ambao wakati mwingine tunamweka nyumbani na kumfanya awe pet kitu cha kupendeza kwetu lakini bibilia inaposema kuhusu umbwa haimaanishi umbwa yule tunayemweka nyumbani inamaanisha kitu chochote ambacho kinakutumia wewe kupata kilicho ndani yako ili kukiondoa ili ubaki kama mtu asiye na kitu kilicho kitakatifu ndani yake na neno limeendelea kutuambia nyakati nyingi paulu kwa kuonya anasema uh, mjihadhari na wale umbwa akisema kuhusu mafarisayo waliosema kupata wokovu lazima utahiriwe katika mwili lakini katika wafiripi tatu paulo pale anatuambia kutahiri na tohara iliyo ya kweli sio tohara iliyo ya mwili lakini ni tohara iliyo katika roho pia katika ufunuo wa uh, ishirin mbili neno la bwana linatuambia na siku hiyo basi mle nje kutakuwa na umbwa na washerati na watu wote wasiomwamini mungu pia mtu mmoja mwanamke mmoja akamjia yesu wakati mmoja Akamu, yesu akamwambia nawezaje kukupa chakula cha watoto kwa kumaanisha kwamba wewe sio mmoja wa wana waisraeli ambao nilitumwa kwao na yule mwanamke akamwambia hata umbwa wanapoketi chini ya meza kula yale mabaki yanayosalia pale na yesu akamwambia wewe unaye imani ambayo itafanya k hata huo uponyaji unaoutafuta basi nano umbwa pale linatokea kutwambia nini linatuambia kuhusu jambo ama mtu ambaye hana ufahamu wake mungu hajajuana na mungu lakini yule mtu anaweza sababisha kwa jambo moja ama lingine ukaacha imani yako na tuko katika ile hali na Biblia inasema pale usiwape hasa ama usimpe mtu yule ama umbwa kilicho kitakatifu kumaanisha wakati mwingi tunaajibika kutofahamu dhamani ya uokovu wetu kwamba tunaitoa kwa watu bila kujua kwamba wataitumia vibaya na kusababisha tuziweze kumwona mungu ni nini ambacho mahali pako pakazi kwa sababu umbwa ni maanisha ni vitu vilivyo karibu navyo vinavyokusukuma kutoa ulicho nacho kwa hiari yako bila msukumo kama utatoa hongo utapata kujiingiza katika uhusiano na mtu ambaye haukukusudiwa kujiingiza katika uhusiano ule na pale jambo unalolifanya ni kutoa kilicho kitakatifu dhamani ya wokovu wako na kumpa yule ambalo neno linamwita umbwa si kwamba tunamwita mtu yoyote umbwa lakini ni mfano inasema umbwa katika kiunani inamaanisha kitu kitakachokutumia wewe ili kutoa kilicho ndani yako na kukiwacha ukiwa mpweke ama mtupu bwana asifiwe hebu bwana akatusaidie sana neno la pili katika kile kifungu linasema usitoe ruru yako ruru ni kitu cha dhamana inasema kwamba ruru ambayo unayo usiwape ama usimwage mbele ya ngurue usimpe ngurue kuna maneno mawili usimpe usiwape usi na usitupe kutupa lulu lulu ni kitu cha dhamana na lulu katika lugha ya kiunani inasema kitu kichi, kisicho chako ni kitu ulichopewa kutoka mbali a foreign thing na neno la bwana linapotuelezea kuhusu ufalme wa mungu inatuambia nao ufalme wa mungu unalinganishwa na mtu aliyepata shamba na katika lile shamba akapata kuna ruru ya dhamani alifanya nini yule mtu alienda akauza vitu vyote akakuja akanunua ile shamba bwana asifiwe kumaanisha kwamba wokovu ulio nao una dhamana na ni kwa sababu si wako umekuja kutoka mbali ambao bwana amekupa ili kwamba ukawe na faida zaidi ya faida ambayo umekuwa nao wakati huu wote bwana asifiwe dhamani ya wokovu wako ni nini sijui kama unapo keti unajihisi kwamba wewe ni wadhamani kwa sababu ya kitu kilicho ndani yako sijui kama umelinga kwa sababu kuwa na wokovu una kitu zaidi ya vitu vya ulimwengu huu bwana asifiwe sana je yeah, umeweza kuweka katika mizani wokovu wako na ukajiuliza ni nini kilicho nifanya niwe tofauti na watu wengine kwa sababu kama hauna tofauti ile basi haujamjua yesu kama hakuna ule ushindi unaosema kwa sababu nimemjua yesu mimi ni tofauti na paulo akasema kusiwe na mtu nisumbua tena kwa sababu nimepata chapa zake yesu kristo bwana asifiwe sana kupata chapa ni kupata alama sasa mimi nina muhuli wa yesu na basi pasiwe mtu nisumbua tena kwa sababu mimi tayari nimekuwa wa ufalme usiowa hapa duniani unajua leo hii nikapata kazi katika nchi ya kitaifa nchi nyingine nitakoma kuwa tu raia wa kawaida bwana asifiwe sana ni kwa sababu kitu ambacho kimewekwa ndani yangu ama kitu ninachotendea kazi ni tofauti mimi nimeanza sasa kufanya kazi niseme katika pengine kwa nchi ya marekani hata vile nitakavyoongea sitaongea tu kama mtu wa hapa kwa sababu nitakuwa nimebadilishwa malipo yangu hayatakuwa ya sarufi za sa Kenya nitalipwa kwa sarufi za kimarekani kwa sababu mimi nimeingia katika taifa mpya hivyo ndivyo lili neno linavyosema usitupe ruru yako kwa ngurue kwa sababu baada ya kukanyanga watakushambulia ama watakugeukia wewe sijui ni wangapi wetu wanafahamu kila wakati mtu aliyeokoka ambapo ameenenda katika maadiri yasiyoambatana na Biblia, watu wa ulimwengu watakapozungumza kuhusu kuanguka kwake watasema tazama na alikuwa ameokoka bwana asifiwe sana kumaanisha kwamba waliona ulikuwa wa faida ulikuwa na kitu cha dhamana lakini sasa wanaweza sema tazama hata huyu mwokovu amerudi nyuma ni kwa sababu umemtupia nguruwe ruru yako umempa kitu kilicho cha dhamana Ambaso, ambacho yesu anasema kila mtu akipata shamba lililo na ruru ya dhamana anapaswa kuuza vyote na kuja kununua lile shamba bwana asifue sana sijui kama umeupata uo ufalme sijui kama umefahamu dhamani hii ya wokovu wako ni kupata shamba lenye ruru ambayo inakubadilisha pia nimalizia lile kwa kusema haubaki kuwa ulivyokuwa ni kwa sababu ni kama mtu ama redio ambayo imewekwa esnd ikiweza kuwekwa mahali popote kwa sababu imepata kuunganishwa na, ch na chanzo cha matangazo chumba cha matangazo huwa inapokea upya kila kitu kinachotoka mahali ambacho ime, ambapo imeunganishwa napo bwana asifiwe leo sasa hivi tumeketi hapa sizi zote hatuna ufahamu matangazo yaliyo kwenye hewa hatufahamu ni nini kinachoendelea katika anga lakini iwapo tu tunaweza pewa ule uwezo wa kufahamu kuna maongezi kuna maneno mengi kwenye mitandao na kwenye mma, mitandao yote ya kijamii inayoendelea lakini kwa nini hatufahamu kwa sababu hatuna ule uwezo lakini sasa tumepokea ruru tumepokea wokovu na ufalme wa mungu sasa haumohuko nje uko ndani yako na uko ndani yangu nina uweza sasa wa kutambua hali ya anga ni nini kinachoendelea mungu anasema nini kunihusu hata ingawa nimezingirwa ni nini kitakachonipa ushindi bwana anasema nini kunihusu kwa sababu nimepata kumjua yesu bwana asifiwe Lord. sijui kama unafahamu maana ya wokovu wako sijui kama unafahamu what is in your life. na hazina ulionayo na hazina ambayo itakupa furaha katika wokovu ulio nao ndani ya yesu kristo bwana asifiwe Tenda kumalizia kwa kusema haya paulo katika wafilipi tatu na mstari wa saba hadi wa tisa ananena maneno mengi sana na anaponena yale maneno anasema kuhusu yeye mwenyewe na nikisema haya ni jambo lile la kujiuliza je ninao maono ya kiungu ama maneno ya mwisho wa wokovu wangu living with a perspective je unao hali ya kuishi na kuona ambacho kilichotengwa mbele zako na paulo katika yale maneno mstari wa tatu bila hata kusoma maneno yyote uh, katika wafilipi anasema nilitahiliwa siku ya nane mimi ni mwisraeli wa kabila la benjamini Mwa hibirania, wa wahibirania na habari za sheria mfarisayo na kwa habari za uyahudi nilikuwa nalitesa nilikuwa na kanisa kuhusu haki ipatikanayo katika sheria mimi nilikuwa sina hatia lakini mambo hayo yote yalikuwa faida kwangu sasa nahesabu kuwa hasara kwa ajili ya kristo zaidi ya hayo nayhesabu mambo yote kuwa hasara tupu nikiyalinganisha na faida kubwa ipatikanayo uh, kiasi cha kumjua kristo yesu bwana wangu ambaye kwa ajili yake nilipata hasara ya mambo yote nikayahesabu kuwa kama mavi ili nimpate kristo nami nionekane mbele zake bila kuwa na haki yangu mwenyewe ipatikanayo katika sheria mbali ile ipatikanayo katika, uh, katika imani katika kristo haki ile itokanayo kwa mungu kwa njia ya imani nataka nimjue kristo na uweza na kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake ili nifanane naye katika mauti kwa njia yoyote niweze kufufuka katika ufufuko wa wafu bwana asifiwe sana je tunayo perspective unayo maono ya mwisho wako ungetaka yaweje hapa paulo anapozema kuhusu yeye mwenyewe anatoa hoja saba ama hoja, hoja kadhaa ambazo zinaweza sema mimi paulo nilikuwa mtu wa aina hii nilihesabika katika watu wa aina hii katika kutahiriwa nikatahiriwa siku ya nane kama watu wa farisayo mimi nilikuwa mfarisayo watu wa hibrania muhibrania watu walioweka sheria niliweka sheria kwa kulitesa kanisa asifiwe sana hivi ni vitu ambavyo kabla ya kujua dhamana ya uokovu tuna vihesabu kama za faida ni vitu ambavyo unajiringia na, juzi tu nikawa ninajihoji kwa nini katika mitandao ya kijamii sisi ambao pengine hata ni wachungaji tuko pale na maneno tunayoandika katika ile mitandao ya kijamii yanakushangaza kama yameandikwa na mhubiri ama yameandikwa na mtu analijua kanisa ama muumini kwa sababu maandiko mengine pale unapotumia maneno ya wanasiasa kuendeleza mbinu zao unaendeleza ufalme gani umepata ufalme ambao unataka uendelee ama uko katika ufalme wa ulimwengu huu yesu akasema ufalme wangu kama wana waisraeli wa walivyokusudia ulikuwa ufalme wa kuendeleza ufalme wa hapa duniani lakini yesu hakuja ili tuendeleze ufalme wa, wa hapa duniani tuko hapa kwa sababu ya kuendeleza ufalme wa binguni bwana asifiwe nandipasa basi nikajiuliza kwanini kunayo shauku kubwa ningetaka kuandika katika mtandao wa kijamii hiyo ni ishara moja ya kusema ufalme wako bado uko hapa na si kwamba hatupaswi kuwa na wanasiasa si kwamba hatuwezi fanya siasa lakini matusi ambayo inatoka ndani yetu inasema kwamba tunajukumika sana katika kuchangia ufalme wa hapa duniani ili hali paulo anasema katika mambo yote ilikuwa ya faida katika mambo ambayo yote nilitaka kufahamika katika kuwa muhibirania nilikuwa muhibirania na kama kungekuwa na muda ntungeweza kuelezea kila jambo alilolisema lilikuwa lamanisha lama nini lakini pale anasema kwa hivi vyote kwa sababu ya kumjua yesu kristo nilivihesabu kama mafi bwana asifiwe na kitu mafi najua hatutaki wakati wowote wa kujipatanisha hapa hili neno hata hatutaki kuritaja kwa wingi kwa sababu ile uh, hali inavyoleta katika maisha yetu lakinii ni kusema kila nilichokiona kizuri nimekihesabu kuwa bure kwa sababu ya ufahamu wake kristo na sio tu kumfahamu yesu bali nipate hata ufufuo wa watu walio wafu tutapataje ufufuo najua ta lengo letu ni kuweza siku moja kulakiwa binguni lengo letu ni siku moja kuweza kuingia katika nyumba ya watakatifu kuingia sayuni ni kwa sababu huko ndiko tulitoitwa na basi vitu vyote tunavyovifanya bidii zetu majukumu yetu ya kutusaidia kuweza kufika mahali bwana yupo bwana asifiwe sana sijui jukumu yako na bidii zako zote ni kweli tuna bidii tunafanya hapa ulimwenguni kwa kuwa ni lazima tule ni lazima tunywe ni lazima tufanye yote ambayo yanafanyika na mwanadamu lakini zaidi ya yote sijui kama una shauku kama ya paulo anayosema hata kumjua kristo katika kufa kwake na kufufuka kwake bwana asifiwe sana bidii yako iko wapi ni nini kinachokupa msukumo wa maisha ni sababu gani utasema shetani hili na lile sitafanya ni nini kinachokupa ule msukumo wa kutia bidii bidii yako yaelekea wapi kwa sababu paulo anazidi kutueleza katika kitabu cha uh, wakorindho wa kwanza anatuambia basi mimi si kama mtu apigaye mbio bila kufahamu mbio yangu yaishia wapi pia mimi si kama mtu apiganaye makonde bila kufahamu ni kama napiga hewa tupu lakini nafanya hii yote ili baada ya kila jambo nitaweza kupatikana mbele za bwana bwana asifiwe sana bidii yako kwa nini unatia bidii kwanini unalinda ulicho nacho kwa bidii kusudi lake ni nini unataka uishie wapi ni nini kinachokupa ule msukumo ningetaka kukuhoji kwamba ujiulize ni nini kitakupa ule msukumo wa kukuwa na bidii katika vyote unavyovifanya ili uweze kumalizia safari yako bwana asifiwe sana najua kwamba tuna mambo mengi ambayo yako ndani yetu na katika yale mambo yote yaliyo ndani yetu kina jambo moja tu litakapokupa kusimama na hili jambo litakalokupa kusimama ni kwa sababu ya neno ambalo tumesoma pale katika madhayo kumi na tatu kwamba kuna mtu aliyepanda na alipopanda alipo adui akaja usiku na alipokuja usiku akapanda magugu katikati ya kile kilichopandwa na mwenye shamba na mwenye shamba basi alipoulizwa akasema acheni haya magugu yakue pamoja na kile nilichokipanda kwa sababu mwisho wa yote nitakuja kuvuna na kutenganisha bwana asifuwe sana tukaona kwamba neno la bwana lisipopata mizizi hakuna kitu kingine shetani yakonacho juu ya maisha yako kazi kubwa ya shetani maishani mwetu na kusudi la kutia bidii katika vitu vyetu ni kuliiba neno sikukuiba wewe sikukuiba kile ulicho nacho kwa hakika ni kusema kwamba walioenda vitani tuna watu wengi wanaorudi wakiwa na majeraha na wengi wanaorudi wengine wamepoteza mkono wengine wamepoteza mguu lakini kurudi kwake kwa sababu alikuwa vitani na haku amekufa ana sababu ya kusema nitapigana tena kwa sababu bado ninaishi bwana asifiwe tulio vitani hapa tunaweza kuwa na majeraha tunaweza kuwa tumeumizwa tunaweza kuwa na vitu ambavyo haviendi tulivyokusudia lakini ni vyema kushindwa vita ama kushindwa mapigano kuliko kushindwa vita bwana asifiwe sana ni vizuri kupigwa kushindwa katika mapigano kwa sababu safari yako ya kila siku iko katika mapigano war. bwana asifiwe sana kwa hivyo sijui mapigano ulio nayo na haya mapigano ni ya kila siku lakini bwana angetamani utie bidii uweke bidii katika kila unachopigana nacho ili katika yote utajipata mtu atakayeshinda vita kwa sababu bwana hatazamii tu tutoke hapa bila mkono tutoke hapa bila mguu na tusipatikane mbele zake kama washindi watakawokuwa wamepigana vita vizuri vya kiroho bwana asifiwe sana bwana atusaidie bwana atuwezeshe kutia BD. katika kila tunachokifanya ili katika mambo yote yatakaposemwa itasemekana walimepigana vita vizuri vya kiroho wiki hii unapoenenda mahali pako pa kazi si kwa sababu umekuja kanisani ni mwisho wa vita in fact kanisani hakuna vita jumapili kuja kanisani hakuna vita vita vilivyomo ni mahali pale pako pa kazi vita vilivyomo ni mahali pale pako pa biashara hapo ndipo adui anakugoja hiyo battleground ambayo shetani yanakugoja kila siku barabarani pale ukiondoka hivi askari yamekushika kwa sababu ana kusudi lake vita vyako viko kanisani, kanisani utiwe nguvu ili ukienenda uende upigane vita kwa kufanya bidii ushinde vita vyako haleluya bwana akakusaidie akanisaidie na sisi zote ambao pia hatujajiunganisha na bwana neno la bwana linatuhesabu kama hao inayosema umbwa na sisemi na kuita umbwa lakini neno lalinatulinganisha kuwa mle nje watahesabiwa kama umbwa mtu ambaye hana imani ya kiroho ki ama imani uh, itokanayo imani na imani ndani ya kristo bati imani iliyo katika mwili neno la bwana linasema hauna lingine ila kutupwa nje utakao kuwa na umbwa na watu wowole ambao hawamfahamu bwana lakini leo unaweza badilisha unaweza sema chakula ni cha watoto unaweza sema kwamba uponyaji ni wa watoto na leo unataka kupokea uponyaji wa watoto niache kuitwa tena umbwa ambaye anagojea makobo ya chakula kilichomwagika bwana yuko hapa anaweza kukubadilisha ningetaka tuombe tukifunga nyuzo zetu mwenyezi mungu tunakushukuru kwa neno ya lako wa dhuhuri ya leo tunajua kwamba wewe hulituma neno na hulifuata ili likatimize kusudi na kazi uliyolituma kufanya na dhuhuri ya leo bwana nimenena neno lako nataka kushukuru kwamba roho wako ndiye hutufanya tukashawishika kuhusu bwana hukumu kuhusu dhambi na kuhusu bwana ufalme wako naomba kwamba baba kwa kila moja ambaye amenisikia amesilisikia neno lako na kwamba bwana utampa kila moja wetu nguvu juma hili na hata majuma yaliyo mbele baba kuenda na kufanya bidii ili bwana kulinda wokovu wetu kulinda kilicho cha dhamani na kilicho bwana hata si cha kawaida kilichopeanwa kutoka umbali kwamba bwana tutafanya kila kusudi tukaache vyote ili tukakipate kwa sababu kuna faida mahali pale bwana tunakushukuru tupe ule uwezo yawezekana kuna baadhi yetu ambao wamesongwa wako chini bwana yawezekana hata wako katika bonde la uvuli wa mauti lakini bwana kwa sababu umesema gongo lako na fimbo lako litatuongoza hata kule bondeni unataka kukushukuru kwamba hata utaweka me meza yako mbele ya watesi wetu asubuhi ya leo bwana tunapokea ule ushindi kwa sababu gongo lako na fimbo lako bwana litatupa ushindi hata katika haya yote ttazamia bwana kulio wale ambao hawajui hata kesho wataamkaje kwenda mahali pao pakazi kwenda katika biashara zao kwa sababu kuna hofu kuna kusononeka kuna kushindwa kuna kuto jua la kufanya biashara haziendelei bwana hawajui wale wanywe nini hawajui walipe kodi zao aje hawajui watimize mahitaji ya familia aje hawajui wakutane na mahitaji ya watoto wao ya karo kwa njia gani lakini kwa sababu kunaye mmoja ambaye bwana huu shida yote tunakushukuru kwamba utaweza kufanya njia kwa sababu wafanya njia pasipo na njia baba ni asanti iwapo kuna mmoja wote wetu aliye katikati yetu na leo hiyu ungetaka kusema sitaki kamwe kubaki mtu ambaye tu anasongwa na ndani yake kumejaa mambo ya ulimwengu huu lakini ningetaka kuyatoa yote kwa yesu ningetaka kujisalimisha kwa yesu niseme kwanzia leo mimi nimebadilika mimi ninayo dhamana itakayoniunganisha na ufalme wa mbinguni nataka kukupa nafasi ile umkaribishe yesu maishani mwako iwapo huko nyosha mkono wako tutaomba nawe kwa dakika moja kama unataka kumwambia yesu njoo maishani mwangu unisababishe niwe mmoja wako yu tayari na ndipo ndiposa akaandaa kikao hiki ili umpokee kuna yote kuna mmoja tafadhali simama uliyenyosha mkono wako simama tuombe nawe umkaribisha yesu maishani mwako asanti mwenyezi mungu tunakushukuru kwamba wewe ni mungu wa agano na agano lako ni la kweli na ni la milele utaenda kutimiza uliosema utatutimizia na kwa hivyo bwana tunakushukuru kwa alio na shauku hoja za kutaka kufahamu na kukujua tunakushukuru kwamba utawapa hiyo fursa wa kufahamu wewe tubariki juma hili enaenda nasi tuongoze na utulinde twaomba katika jina la yesu Amen. Amen. Thank you.